Okay, mambo vipi? Naitwa Eki, natokea Photobank Studios, ni photographer lakini pia ni videographer kutoka Photobank Studios. Kwa leo tutakuwa tuna jambo moja la kujifunza, ni kujifunza kutumia mixer brush vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza tunakwenda kufanya kwa kutoa hizi chunusi kubwa kubwa kwa kutumia spot healing brush. Kwa hiyo una duplicate layer, unakuja una select spot healing brush, afu unakwenda kuanza kuzifuta taratibu, unazifuta. Okay, hii pia na utu wengine tudogo tu nakwenda kututoa tote kama unavyoona. Okay, hizo hii pia na hizi hapa juu. Kama unavyoona zimetoka. Okay, ona before after. Wacha tuzoom uone hizi hapa before, hii after. Okay, tunakwenda tena kuduplicate layer hizi. Afu baada ya kuduplicate na zigroup hizi layer mbili, ambao moja ndaifanya kutia blur, afu nyingine nakuja kuifanya inakuwa high pass kwa ajili ya kutunzia detail au skin textures. Kwa hiyo hii nakuja naiwekea blur kwa kutumia Gaussian blur. Tunaangalia hapa kizio, tunaweza tukaweka 6, yani at least unaweka kizio ambacho unahakikisha sura sio inapotea kabisa. Okay, baada ya hiyo nakuja hapa na apply hii kwa ajili ya kutunzia texture au skin detail, wengine wanaita high pass, kwa ni vyote ni hivyo. Nakuja hapa na apply image, kuna layer nachagua ile layer yenye blur. Hii hapa hii. Baada ya hapo blending mode tunakuja kuiwekea subtract, afu scale inakuwa 2, offset 128, unairuhusu tayari inakuwa high pass. Baada ya hapo blending mode tunakuja tunabadilisha, inakuja kwenye linear light kama unavyoona, ukizima na ukiwasha inakuwa the same kwa sababu tumefanya ni frequency separation. Baada ya hapo nakuja kutengeneza black and white. Hii black and white itanisaidia kuona wapi kuna low light, wapi highlight na wapi ni mid light, kwa sababu mixer brush kidogo huwa inachanganya kwenye hizo sehemu. Ukikosea tu lazima ikuletee matokeo ambayo hayako poa. Tuna select layer yenye blur, tunachagua mixer brush, clear hapa. Vipimo kama unavyoona nimeweka 10 na ngapi, tunaweka 15, 75, 90, afu flow nimepiga 100, sample nimeweka 10. Lakini sio lazima utumie hivi vipimo, cha msingi unaangalia kipimo kipi ambacho kinakupa matokeo mazuri kutokana na picha yako jinsi ilivyo. Baada ya hapo nakuja na naanza kubrush sasa, kuitengeneza ngozi ya hii picha ili iwe smooth. Kumbuka ukiminya kwenye low light au mid light au highlight, inatakiwa unaachia brush, sio utoke kwenye highlight kwenda kwenye low light. Mfano kama hapa utoe brush huku upeleke moja kwa moja kwenye highlight, inakuwa uongo, inaharibu. Kwa hapa napiga kwenye highlight peke yake, naachia brush. Nakuja kwenye mid light peke yake, naachia brush. Then low light peke yake, naachia brush. Vivyo hivyo mpaka unamaliza sehemu zote. Okay, unapaka kwa umakini. Kama unavyoona matokeo yanazidi kubadilika. Hapa ka mid light haka, highlight tena huku pembeni, hii ni low light. Vivyo hivyo unaendelea, hii low light peke yake unaachia brush taratibu hapa ya
Okay, unapaka taratibu kusmooth. Yenyewe inakuletea matokeo. Kama unavyoona taratibu, unaona picha inazidi kubadilika. Okay, hapa low light. Hapa tena low light na blush mpaka hapa, nakuja hapa mid light tena low light. Vivyo hivyo naachia blush. Kwa sababu ukishikilia moja kwa moja blush yako itakuharibia picha. Tena hapa ka low light hapa highlight, low light hii na blush hivyo. Taratibu tu matokeo yanaonekana kama unavyozidi kuona hapa. Okay, tunaendelea kusmooth. Kama unavyoendelea kuona picha inazidi kubadilika. Hapa picha inazidi kukaa vizuri. Imekaa poa kama unavyoona. Before hiyo, after hii hapa. Then baada hapo tunakuja tena kwenye shingo hapa, low light kabisa hii. Kama unavyoona inazidi kubadilika. Okay, kwenye bega hapa, low light mid light, hivyo hivyo. Hakikisha au shikili brush moja kwa moja kutoka kwenye low light kupeleka kwenye highlight, au kutoka kwenye highlight kupeleka kwenye low light. Itakuharibia picha na hautapata matokeo mazuri. Kwenye mikono humu. Yes. Picha yetu kama unavyoiona. Kwa nimalizia kusafisha humu kidogo, kuendelea kusmooth. Narudia tena. Hii nilipoweka hii black and white ilikuwa inasaidia kunionyesha iko wapi low light, ipi mid light, lakini ukimalizia kazi una uwezo wa kuidelete. Na kama unavyoona matokeo jinsi yalivyo hapa, picha iko tofauti na mwanzo. Smooth na detail unaziona. Hii before kama unavyoiona, then after. Picha yetu imekuwa ni nzuri. Kama unavyoona before, after hii hapa tena. Okay. Picha kama unavyoiona ni nzuri tofauti na mwanzo. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kujionea video zijazo. Asante.